Ule mzazi alienda, wakanieka kwa jua, niandike noti zote za wiki mzima. Nikaandika, wakisema nisipomaliza by jioni, nitafute shule ingine. Nika give up. Brothangu alienda kuomba ruhusa kwa deputy. Shida, nilikuwa nimejikakamua, nikapeana school fees, nikajinyima, lakini sasa deputy ndiye alikuwa mbaya. Karibu katika habari za Radio Har, na leo nimepata nafasi kutembelea mojawapo wa mwanafunzi. Alibahatika kumaliza darasa 8 na hakupata nafasi ya kwenda kidato cha kwanza. Glory Mbone. Ulikuwa unasomea primary wapi? Kangwari primary. Kutoka class what mpaka class what? Kuanzia baby class hadi class 8. Ukafanya class 8 KCPE, ukapata marks ngapi? 229. Booster subject hapo zilikuwa gani eti? Social. Math. English. Na baadaye ukaitwa shule upili wapi? Ndura was mixed secondary. Ukaenda ama kuenda? Nilienda. Alafu kukakuwa aje? Vile nilisoma 1 week, vile grandpa likufa, mama kenda kuomba ruhusa. Vile liomba ruhusa wakakubali tukenda Matanga. Vile nilirudi walisema niende na mzazi, nikenda na ye. Vile mzazi alienda, wakanieka kwa jua, niandike noti zote za wiki mzima. Nikaandika, wakisema nisipomaliza by jioni, nitafute shule ingine. Ulimaliza kuandika notes ama hazikuisha? Hazikuisha zote. Ukienda kwa mazishi, mlikuwa umeomba ruhusa? Tulikuwa tumeomba ruhusa. Nani huyo? Brothangu alienda kuomba ruhusa kwa deputy. Akakubali. Sasa alikubali, tukakuja na yeye, tukajipanga, alafu tukaenda ushago kisha kesho asubuhi. Tambili kama ujaenda shule. Sasa for example, ama beshita wako mlifanya class 8 mkipatana, mnaongea story gani na wao? Bado sijapatana nao. Na hata kwenye mlikuwa mnasoma na wao huko? Huko. Wako, kuna mmoja pia ajenda shule. Kwa sababu ana school fees. Sai unaendelea kuandika notes, unaendelea kusoma ama ukiwa huko nyumbani sai nini unafanya sana sana? Naendelea kusoma, niko na vitabu. Notes unazipata aje hivyo? Niko na textbook. Sa mfano mwenye na kuangalia sai, ungependa kusaidia namna gani? Kilio changu ni nataka kurudi shule. Alafu ukirudi shule nini utafanya cha ziada ukijua sai watoto wako na semester 2 kama hujaenda? Kusoma tu. Maneno yake wa mwisho ni gani? Nataka tu kurudi shule nisome. Asante. Karibu. Habari yako? Mzuri sana. Jina unakuta nani? Naitwa Ellen Babu. Ellen Babu, kuzaliwa Vihiga. Vihiga. Then mkamia huko Nairobi lini? Nairobi, nilizaliwa hapa Nairobi, lakini kwetu county ni Vihiga. Tumeongea na mtoto akatuambia kidogo about venye alienda shule na baadaye akafukuzwa. Kulikuwaje? Nilimpeleka, nikakuwa nimelipa kila kitu. Sasa venye nilipata Matanga babangu mzazi, tukaenda na nilikuwa nimeshaomba ruhusa. Kurudi akapigwa, akafukuzwa. Kuanzia hiyo siku hajaienda shule. Sasa naomba kama mnaweza nisaidia mtoto wangu arudi shule. So hapa shida ni mwalimu ama ni school fee? Shida, nilikuwa nimejikakamua nikapeana school fees, nikajinyima, lakini sasa deputy ndiye alikuwa mbaya. Ndiye hakutaka tuelewane na yeye. Mbo venye ulienda kwa deputy, mliongea, alafu then after mshaongea nini ilikuja next? Venye tulisha nilienda tuongea, akaniambia hana nafasi, yako na meeting. Akaniambia nirudi kesho, nikarudi kesho, ikaonekana bado ananiambia the same, nika give up. Sasa na venye nil give up, ndio mtoto wangu amekata mzima, hajasoma pia, ita mwingine ndio inaelekea kuisha, ajaenda shule. Umebarikiwa na watoto wangapi? Niko na watoto wanne. Yeye ndio first born ama? Yeye ndio second born. Wengine wameenda shule? Huyo mmoja alimaliza form 4. Alafu huyu ndio alikuwa ameingia form 1, huyo mwingine ako class 8 na mwingine ako 4. Sasa unafanya kazi gani? Mimi nauzanga tu mboga.
Na kwa saa hii mpaka saa hii? Mpaka saa hii venye mzee amekuwa mgonjwa, sasa sijarudi barabarani juu sina pesa ya kurudi kwa barabara. Mm. Mm. Kwa msaada yote, tusaidie namba yako ya simu. 011 22 30 56. Mwisho tukimalizia, wito wako ni? Mwito wangu kwa mwenye anaangalia hii anisaidie, nipate karo ya kupeleka mtoto wangu shule, asome akuwe na maisha mazuri, amalize form 1 hadi kidato cha 4 ataende university. Nimeshukuru kwa muda wako. Asante sana.